Jehova mfalme wa utukufu, Mungu wa rehema, uhimidiwe kwa ajili ya siku hii ajabu ambayo umewaita watoto wako katika nyumba hii. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu na watoto wako wanaokusikia pote duniani. Baba, tumekusanyika mbele za uso wako alfajiri hii leo ni kama watu waliongatwa na nyoka. E Bwana, ni kama watu tuliongatwa na nyoka wakati wa Musa katika lile jangwa lenye nyoka wenye sumu. Mungu wa rehema, nasi tumeujia msalaba huu mahali hapa palipo na tumaini, kwamba tuinue macho yetu kuangalia nyoka wa shaba, maana kwa hakika utaponya yale maumivu yaliyo ndani yetu. Mungu wa rehema, ona maumivu ya watoto wako ambao asubuhi na alfajiri ya pekee wamefika mbele za uso wako. E ni Mungu usiyetupungukia wala usiyetuacha. Baba, ninawaombea watoto wako hawa ambao mimi umeniita kuwa mchungaji katikati yao kwa neema. Baba, ninawaleta kwenye madhabahu yako alfajiri ya leo, na ijulikane ya kwamba ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Na uinuliwe na kubarikiwa mfalme wa utukufu, kwa sababu enzi yako na mamlaka yako na utukufu wako unakaa pamoja nasi. Sasa ulibariki kanisa lako na watoto wako, upende kusikia sala na dua na maombi. Ewe Bwana, pende kusema nasi Mungu, pake mtumishi wako injinia Gulla Kimushi na upako wa neema na neema ya mafuta mabichi na rehema yako, upende kusema nasi. Seme na ulimwengu waziwazi, seme nasi maana tunakusikia Mungu wetu. Na heshima na utukufu na enzi zina wewe. Tunazivunja kazi mbovu na hila zote za kuzimu, na zikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Sema na mioyo ya watoto wako, lihudumie kanisa lako Mungu, upende kusema nasi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu imba pamoja nasi katika korasi hii, uso wako uwebe pamoja nasi. Tunataka uwepo wako Mungu uende pamoja nasi. Uwepo wako Bwana, tunapoanza na kumaliza mwaka huu na kuanza mwaka mpya. O Mungu, leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa 12. Tunataka uwepo wako uende pamoja nasi. Jesus. Talk about
kwa dakika hizi chache, kwa dakika chache. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Hebu fungua kinywa chako pamoja nami. Zuia na kataa ajali na vifo vyote ambavyo vimetabiriwa katika mwezi huu wa 12. Hebu sema pamoja nami. Vunja mapepo ya mauti na kila msiba uliokusudiwa, ajali za kila namna ambazo zimeapizwa na damu za watu wanaotafuta kafara za Free Mason katika mwezi wa 12. Hebu inua sauti yako pamoja nami. Vunja hayo maroho ya Free Mason. Kata hayo makafara, ajali za anga, ajali za majini, ajali za barabarani. Hebu inua sauti yako pamoja nami. Toa unabii asubuhi ya leo. Kata ajali zote za mwezi wa 12. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mtumishi wako na kama mchungaji Bwana. Ninasimama kinyume kabisa na ajali zote ambazo adui amezipanga katika mwezi wa 12. Leo ni tarehe 1. Tunakataa vifo vya ghafla. Tunakataa maumivu ya kumaliza mwaka huu. Tunasimama kinyume na roho za ajali, roho za balaa, roho za mikosi, magano ya kipepo, kila aina ya magano ya Free Mason wanaotafuta damu na kutega njia panda au barabarani au kwenye anga au kwenye maji. Baba, ninasimama kama mtumishi wako na kama mchungaji kwenye madhabahu hii. Ninakataa ajali za kila namna. Ninakataa ajali za kila namna. Ninakataa ajali za kila namna ambazo zingewaacha watoto yatima, ambazo zingeleta dhiki kwenye familia, ambazo zingeleta ulemavu na hasara. Ajali ya moto, ajali ya maji, ajali ya kila namna. Baba, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninavunja kwa damu ya Yesu nguvu za giza, roho za mauti, roho za laana, kila kusudi ambalo shetani umelipanga kwenye mwezi wa 12, tunalibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga ardhi haitapokea damu ya watu. Tunaifunga ardhi haitapokea damu ya Watanzania. Tunaifunga ardhi haitapokea damu za ajali. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila kusudi la adui, mamlaka za giza juu ya mapepo mabaya, roho za Free Mason na mipango ya kuzimu, makafara ya kila namna, Baba, tunavunja tena tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya saa hii. Tunawafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani, hata na watoto wako walioko katika ibada hii na wale wanaotusikia na watu wa nyumbani kwao. Baba, tunawaombea. Haupo mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini katika safari zote za mwezi wa 12 na Januari. Baba, tunakataa ajali, tunawafunika. Ninatoa unabii juu yao. Haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini, wala ardhi hii haitapokea damu yao. Baba, uwalinde waingiapo, uwalinde watokapo, na utukufu wako uende pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ubariki mwezi huu wa 12. Tunaweka wakfu mbele zako. Ulete furaha, e Bwana, uponye majeraha ya nafsi katikati ya watoto wako. Amani ya Kristo Yesu ipitayo akili za wanadamu wote ikae pamoja na mwezi huu wa 12 katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Haleluya. Mwezi wa 12 tunateka bendera zetu. Hawapo watu watakao kufa. Jesus. Jehovah is your name.
makofi ya juu kabisa. Haya, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu na upendo wako. Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima. Tumeutabiria mwezi huu. Tumeutabiria mwezi huu. Ni mwezi uliojaa baraka zako, ewe Bwana. Yale ambayo hatukuyafanya mwaka mzima, tutayamalizia. Ile kazi ambayo ilikuwa imebaki itamaliziwa, na tutaanza mwaka 2018 kwa ushindi. Tunapokea utabiri huu. Tunapokea utabiri huu kutoka katika kinywa cha mtumishi wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sante Yesu kwa upendo na uaminifu wako. Amen. Amen. Naomba ukae pale ulipo. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 13. Waefeso mlango wa 4 na ule mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye kimo, kufika kwenye cheo cha kimo cha Kristo, kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu cha Kristo. Fungua pia Wafalme, fungua pia waraka wa tatu wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza na mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane kama tunayo amani asubuhi ya leo. Tumpe na Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya uaminifu wake. Asubuhi ya leo, kwa dakika hizi Mungu alizotupa mahali hapa kabla hatujaenda kuomba, tunataka tuendelee kutafakari mambo machache hapa ya kuombea asubuhi ya leo, kwa habari ya kuhakikisha ya kwamba wewe unaishi kwenye kiwango, lakini pia haufi chini ya kiwango. Unaishi kwenye kiwango, na hata kama wakati wako ukifika unakuwa bado uko kwenye kiwango. Ni mambo matatu tu ambayo tunataka tuzungumze. Tumesoma hichi kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 13 ambacho kinazungumza habari ya jinsi ambavyo mbingu inapima viwango. Jinsi ambavyo mbingu inapima viwango. Shirika la viwango mbinguni, kipimo chake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo ambacho kinapimwa ya kwamba huyu mtu yuko kwenye kiwango ambacho Mungu amekikusudia, kipimo chake ni Kristo. Maana yake katika kila tufanyalo, katika kila tutendalo, maisha yetu, hali zetu za kiroho, huduma tulizonazo, na kila ambacho tunapewa kufanya na Mungu, ili tukifanya katika kiwango, mbingu inapima kwa kimo cha Kristo. Inapima katika kimo cha Kristo. Maana yake ukiwa chini ya hapo, uko chini ya kiwango. Wapenda, Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo nimekiwa ndani yangu asubuhi ya leo tuweze kuomba, ambayo yatatusaidia au ni mojawapo ya chachu ya kuweza kutusaidia tusikae chini ya kiwango. Jambo la kwanza ambalo lazima uombe ili uendelee kukaa kwenye kiwango ambacho Mungu amekikusudia, jifunze kumuombea Musa wako. Jifunze kumuombea Musa wako. Tunapozungumza Musa wako, maana yake paka ufike pale ambapo Mungu anapakusudia, hauwezi ukafika peke yako. Mungu atatumia watu. Kuna watu ambao Mungu anaweza akawaweka mbele yako, ambao watakuvusha katika milango mbalimbali, ambao watakuvusha katika maeneo mbalimbali. Wakati mwingine ni watu ambao wako kwenye maofisi fulani. Wakati mwingine ni watumishi wa Bwana, ni wachungaji, ni wainjilisti. Kila mtu kwenye nafasi yake. Wakati mwingine ni mabosi wako kwenye nafasi kwenye maofisi mbalimbali. Wengine ni viongozi kwenye maeneo mbalimbali.
Sasa anachotaka ni kuambie ni kwamba inabidi tujifunze kumuombea Musa wako. Usipomuombea Musa wako, alafu amepewa kazi ya kukufikisha Kanani, akaishia njiani. Amepewa kazi akuelekeze baadhi ya mambo. Kuna mwingine sio kwamba anakupa fedha, lakini yeye yupo kwa ajili ya kukuombea. Kuna mwingine ambaye sio kwamba anakuombea, lakini kuna namna anakushauri kwenye maisha yako. Lakini kuna mwingine sio tu anakushauri, kuna mwingine hata anakuonyesha njia ya kupita. Bwana asifiwe. Anakuambia pita upande huu, hapa usipite. Anakushauri unapoandika vitu mbalimbali, maandiko mbalimbali anakusaidia kuyapitia. Mtu kama huyo ni wa kumuombea sana kwenye maisha yako, kwa sababu mtu kama huyo uhusiano wako na yeye ukikata kabla hujavuka, nakwambia kuna mahali utasogea kwenye maisha yako. Na mojawapo ya kitu ambacho shetani huwa anafanya, akishatokea mtu ambaye anataka kukusaidia kwenye maisha yako, anatafuta namna yoyote ile kukata mahusiano na ili kwamba asiendelee kukusaidia. Na kuna watu ambao inawezekana unawachukia sana, inawezekana umeingia kwenye mgogoro nao, kumbe wao ndio Musa wako hujawahi kujua. Na unavyokaa katika hali ya namna hiyo, Musa wako ukipishana naye, Musa wako ukipishana naye, na bahati mbaya usimjue Yoshua wako, kama kazi ya Musa imeisha, nataka nikuambie kuna viwango utaenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye yuko kwenye ofisi fulani anayekusaidia jambo fulani. Yule mtu akiondoka kwenye ile ofisi, sasa hivi lile jambo linakufa. Kuna mtu ambaye yuko mahali fulani ambaye anakusainia jambo fulani. Si kwamba anakusaidia kwa jinsi mbaya, anakusaidia kwa sababu ndiye Mungu aliyemweka pale ahakikishe unavuka ile eneo. Na ndio maana Mungu akamuinua akamweka kwenye hiyo nafasi saa hiyo. Haruhusiwi kuhama hiyo ofisi kabla hajakumalizia kazi yako. Haruhusiwi kuondoka hilo eneo kabla hajakusaidia, kabla hujavuka kwenda viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Kuna mtu ambaye yuko mahali fulani ambaye ukimueleza jambo anakushauri vizuri. Hakikisha unamuombea ili shetani asiingie moyoni mwake, akaacha kufanya ile kazi anayofanya kwenye maisha yako. Sijui kama una watu wa staili hiyo kwenye maisha yako. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi. Sasa usipoombea watu wa staili hiyo, kuna mahali utavuka. Kuna mtumishi ambaye kwenye maisha yako amefanyika baraka, ambaye kwenye maisha yako akisema neno kwa ajili yako, unaona mpenyo kwenye maisha yako. Unamuombeaga mara ngapi huyo mtumishi? Hatusemi kwamba atakufa, tunasema unaombea kiasi gani kile kitu cha Mungu ndani yake kisiondoke, ili uendelee kupata maziwa ya kukusaidia, uendelee kupata maziwa yasiyogoshiwa. Wapendwa, nataka niwaambie, shetani afurahii sana wewe kuendelea kupata maarifa kila siku. Yule ambaye Mungu anamtumia kukupa maarifa, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Huyo ni Musa wako. Maana kuna Musa wa kukupa maelekezo, kuna Musa wa kukuombea, kuna Musa wa kukusaidia mtaji, kuna Musa wa kukuandikia mambo fulani, kuna Musa wa kukusainia, kuna Musa wa kukuambia, wa kutoa oda, wa kusema nimesema fulani wa fulani akifika hapo asaidiwe, amemaliza. Huyo Musa akiondoka kwenye hiyo ofisi, utamkuta Farao asiyemjua Yusufu. Na ukimkuta Farao asiyemjua Yusufu, utakuwa kwenye utumwa. Labda mjanielewa. Kuna mpendwa mmoja alianza vizuri kufuatilia jambo lake kwenye ofisi fulani, na akalifuatilia kwa haki, na akawepo ndugu mmoja kwenye ile ofisi anasimamia haki yake. Limefikia lile jambo 70%, yule ndugu akahamishwa. Alipohamishwa, yule mpendwa anafuatilia yale mafaili yake, anaambiwa hatujawahi kuyaona. Nini kimetokea? Shetani amemuwahi Musa wake.
Shetani asiwai Musa wako kwa jina la Yesu kabla hujavuka. Lazima tuvuke kwanza. Ni afadhali achelewe. Lazima atachelewa na sisi tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba Musa wako mahali alipo, yeyote yule ambaye Mungu amemkusudia amtumie kuvuka ili uvuke mahali fulani, ili uende viwango vingine, ili uende viwango vya kimaisha, vya kibiashara, vya kielimu. Kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwatumia, hawaruhusiwi kunyamaza kwa jina la Yesu. Lakini pia hawaruhusiwi kuondoka hizo nafasi walizopo kabla hujavuka. Kanisa, haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, omba ufike viwango ambavyo Mungu amevikusudia na ule matunda yake. Usifike kwenye viwango alafu na wewe ukaondoka. Lazima ule matunda yake. Zaburi ya 126 mstari ule wa 5 anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Haiwezekani ukapanda kwa machozi alafu ukavuna ukaondoka. Kama Mungu ameshakubariki, ule matunda ya kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Uwe kwenye viwango na ule matunda yake. Usifike kwenye viwango na maisha yako yasifaidi kile ulichonacho. Biblia inatuambiaje? Inatuambia kwamba utaona wana wa wanawako na matunda ya kazi yako utayaona. Matunda ya kazi yako utayala. Maana yake ni kwamba hautaruhusiwa kuondoka. Tunataka tukaombe hapa, tumwambie Mungu, nile matunda ya kazi yangu, nile matunda ya viwango vyangu, nile matunda ya mahali nilipofika, nile matunda ya pale ambapo unanipeleka. Ukifika viwango vya juu sana, na yeye Mungu akusaidie ule matunda ya viwango vya juu sana. Kanisa, haleluya. Kama sasa unakula matunda ya kiwango ulicho nacho, na hata ukifika on your top position, acha ule vya Mungu wako. Na Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Kwa hiyo atahakikisha ya kwamba wanakuona ukiwa unakula. Na nachotaka tuombe asubuhi ya leo, matunda yatakapokuja, kila mtu apate kujua Mungu amekubariki. Na wewe ule vya Mungu wako katika unyenyekevu wote, kuhakikisha ya kwamba kila mtu atamtafuta Yesu wako. Hakikuliza nani aliyekubariki, unamwambia ni Yesu wangu. Tupungiane kama mnanielewa. Usipokula matunda ya kazi yako, maana yake bado haujamdhihirisha Mungu wako vizuri. Lakini ukafika viwango na ukala matunda yake, Bwana asifiwe. Kakutana na mpendwa mmoja akaniambia, mtumishi, hapa duniani hakuna haja ya kuhangaika na vitu vya dunia. Nikamwambia sawa kabisa, maana Biblia inasema ukiipenda dunia, yeye aipendaye dunia kumpenda Mungu akumo ndani yake. Akaniambia hapana mzuri, simaanishi hivyo. Unajua mtumishi, utakiwi kuhangaika kutafuta nyumba, kujenga nyumba nzuri, kuvaa vizuri, kuwa na magari, kulala mahali pazuri. Mtumishi, utakiwi kutafuta hilo kwa sababu hilo mbinguni lipo. Nikamwambia hiyo Biblia labda ni toleo la 18. Lakini toleo tunalolisoma, Biblia inatuambia mbinguni ni kumwabudu Mungu peke yake. Na tunavaa vazi la aina hii. Kwa hiyo mchungaji, hakuna kule, kumbe kule hakuna suti, hakuna kuvaa suti, hakuna kulala mahali pazuri, hakuna mahoteli mbinguni, hakuna kuku mbinguni, hakuna magari mbinguni. Mbinguni ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Kwa hiyo kama ni kula ni hapa, kama ni kutembelea magari mazuri ni hapa, kama ni kuishi nyumba nzuri ni hapa, kama ni kuvaa vizuri ni hapa. Kwa hiyo lazima tusimame kuhakikisha kwamba unakula matunda ya Mungu wako. Usije ukalidanganya usema tutaenda kula mbinguni. Mbinguni havipo. Kitimoto mbinguni hamna. Wale msio kula kitimoto tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaosema ni dhambi kule hamna? Lakini hapa kipo. Na sio akijaandaliwa kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili ya wana wa ufalme wa mbinguni. Maisha mazuri hawajaandaliwa watu wengine, wameandaliwa wana wa ufalme wa mbinguni. Kama wameandaliwa, lazima tuombe hapa ya kwamba tukifika viwango tule na matunda yake. Lakini jambo lingine ambalo la tatu tutaomba, ombea wale uliowatendea mema wasinyamaze mbele za Mungu wako.
Ombea watu ambao umewatendea mema, hata kama hawajawahi kurudi. Hata kama uliwatendea mema wakaondoka, hawajawahi kukusalimia hata kukupigia simu tena, lakini waombe. Hawaruhusiwi kunyamaza mbele za Mungu wako. Ngoja niwaambie, Dorcas, ukisoma kile kitabu cha Matendo mlango wa 9, mpendwa wetu Dorcas alikufa, lakini waliinuka watu ambao Dorcas aliwatendea mema. Wakamuita mtumishi wa Mungu, wakamwambia, Dorcas amekufa, na wamekuja wamevaa yale mavazi aliyokuwa akiwashonea. Wale wajane walipokusanyika pale, wakamwambia, unaona haya mavazi? Haya mavazi ametushonea. Sasa huyu mtu anakufa kufaje? Tutashonewa na nani mavazi kama haya? Mahali pengine kwenye vitabu vya Injili, pendwa mmoja alienda kuomba binti yake kuponywa. Alipofika pale, wale watu, wakati anazungumza, watu wakamtetea, wakasema, huyu anastahili kutendewa jambo hili. Huyu anastahili kutendewa, maana ametujengea masinagogi. Kuna vitu alivyovifanya, maana yake yale matendo aliyoyafanya kwa watu yamemtetea mbele za Yesu na akapata. Kanisa, haleluya. Yule uliyemtendea mema asinyamaze kwenye maisha yako, asinyamaze kumwambia Bwana, asinyamaze kusema na Bwana. Ngoja niwaambie kitu cha ajabu sana. Yule ambaye umemtendea mema kwenye maisha yake, atakapoamka na kuanza kumshukuru Mungu, baraka zinakuja kwenye maisha yako. Kuna watu ambao hawatakufa mapema. Kwa nini? Amewasaidia yatima, wanakaa wanasema, baba, asante kwa kutupa chakula, mbariki na huyu Bwana ambaye ametufanyia hili. Umemsaidia mjane, umeenda pale umemsaidia mwenye shida mwingine, umemjengea Mungu nyumba, umefanya kitu kingine, umefanya kwa ajili ya ndugu zako. Hata kama wengine wanakuchukia, potelea mbali, lakini bado umefanya mema kwa ajili yao. Mimi nataka nikuambie, umejaa maombi unayoombea na watu kuliko hata wale ambao wanakuchukia. Nataka nikuambie, matendo yako mema yana uwezo wa kuongeza kiwango cha maombi kwako kinachoelekezwa kwako na baraka kuliko hata watu wanaokuchukia. Yule ambaye umefanya kitu kwenye maisha yake, wakiwepo 10 wote wanasema Mungu akubariki, uwe na uhakika hata kama watakuwepo 20 wanaosema ulaaniwe, laana yake haifiki. Kwa sababu gani? Wapo 5, wapo 10 wanaosema kwa moyo wa dhati, Mungu mbariki mwinjilisti, Mungu mbariki mchungaji, Mungu mbariki yule mama, Mungu mbariki yule baba. Asubuhi kuna mtu anakubariki, jioni kuna mtu anakubariki, mchana kuna mtu anakubariki, asubuhi kuna mtu akiingia akichukua sukari, wewe ndio uliyempelekea, anakubariki. Ikija mchana umempa chakula cha mchana, anakubariki. Ikienda jioni nyumba anayo lala ulimjengea, anakubariki. Kwa hiyo unakuta asubuhi mpaka jioni na usiku masaa 24 unaombewa. Kwa nini? Yako mambo uliyotenda kwa watu. Tunataka tukaombe hapa kuambia wale ambao wana umewatendea mema wasinyamaze, waombe kwa ajili ya maisha yako. Naomba tusimame. Tusogea pambele mara moja ili tuweze kuomba. Tuombe haya mambo matatu. Amen. Inua mikono yako juu sasa pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako na kwa uaminifu wako. Kwa damu ya Yesu ninaomba unisamehe na unitakase. Kwa damu ya Yesu naliitia jina lako. Asubuhi ya leo sitakufa chini ya kiwango. Sitakufa chini ya kiwango. Kwanza sitaishi chini ya kiwango, na sitakufa chini ya kiwango. Kwa damu ya Yesu
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na saa hii Bwana, wako ambao umeweka mbele yangu waweze kunisaidia kwa mawazo, kwa maombi, kwa fedha, kwa ushauri, kwa damu ya Yesu. Ninawaombea, ninawaombea, walinde kwenye nafasi zao, kwa damu ya Yesu. Walinde maisha yao, linda maisha yao, linda afya zao, wasiumwe, wasiondoke kwenye hizo nafasi. Akaja Farao asiyemjua Yusufu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba nifike viwango na nile matunda ya viwango vyangu utakavyonifikisha, kwa damu ya Yesu. Nile matunda yake, nile matunda yake. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale niliowatendea mema, Baba, wasinyamaze, wasinyamaze, waniombe, waombe kwa ajili yangu, waombe kwa ajili ya maisha yangu, waombe uzao wangu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia roho ya maombi juu yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya shukrani iwe juu yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sogea mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kumwombea Musa wako, endelea kumwombea Musa wako, hasa hapo, ombea hapo, ilo eneo, ombea ilo eneo, ombea ilo eneo, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaliitia jina lako mfalme amani, katika damu yako ya thamani, damu inayo mema kuliko damu ya Abeli. Baba, umetufundisha hapa kwa habari ya kuwaombea wale ambao umewaweka mbele yetu, ambao umewaweka mbele yetu, ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha lile kusudi lolikusudia kwenye maisha yetu linatimia. Ninawaombea watoto wako e Bwana, ninawaombea watoto wako e Bwana. Yuko ambaye yuko ofisi fulani, ambao huyo bosi akiondoka na yeye hana hiyo kazi, huyo bosi akiondoka hana hiyo kazi, kwa sababu huyo bosi ameletewa barua nyingi sana ambazo ni za uongo, ili mtu afukuzwe kazi, lakini zikifika kwake anajua, anagundua kwamba ni hila, kwa hiyo amfukuzi, amemwacha, kwa sababu Mungu amemweka. Huyo bosi akiondoka kwenye hiyo kazi, huyo mama atakosa, anaikosa hii kazi. Tunamficha bosi huyo kwenye madhabahu yako, tunamficha kwa damu ya Yesu, tunamficha kwa damu ya Yesu, tunamficha kwa damu ya Yesu. Tunamficha Musa huyu mama, tunamficha Musa huyu baba, tunamficha Musa huyu kijana, kwa ajili ya masomo yake, kwa ajili ya kwenda kusoma, ambao anahitaji kunsponsa ili akasome e Bwana, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea Musa wako, uwezi kujua kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Asije Farao asiyemjua Yusufu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye hii kesi yake. Baba msaidie kwenye hii kesi, Baba msaidie peke yako. Ah Bwana, huyu Musa wake aliyesimama kumtetea na kumsaidia ili ashinde, e Bwana, ninakusi asiondolewe kwenye hii nafasi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine ni order, ni barua iliyotoka mahali fulani kwa ajili ya kufukuzwa au kwa ajili ya kuitishwa hiyo biashara yake anayofanya, kwamba isitishwe, lakini Bwana umemuinulia mtu ambaye anaitetea, ambaye anamtetea kwenye hizo ngazi, kwa sababu peke yake hawezi kwenda kwenye baadhi ya ngazi, lakini umemuinulia mtu, lakini umemuinulia Haruni na Huri. Tunaomba neema yako, huyo Musa wake asiondoke, huyo Musa wake asichoke, huyo Musa wake asichukie. Roho ya chuki ya kumfarakanisha na Musa wake tunaikataa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na kama Musa wako amenyamaza, tunamwamsha, tunamwamsha,
tunamwamsha ili uweze kuvuka. Tunamwamsha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pendo, endelea kupaza sauti yako, paza sauti yako mbele za Bwana. Ombea Musa wako ule matunda ya kazi yako kwa damu ya Yesu, wale uliowatendea mema. Bwana, Bwana, huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada aliwatendea watu mema. Baba, neema yako iwakumbushe hao watu wapate kuomba kwa ajili yake. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inua kabisa mikono yako juu. Inua pale ulipo kabisa mikono yako juu. Na kama kuna jambo ambalo kweli wakati tunazungumza habari ya Musa wako, kuna jambo unasema hapa, huyu akiondoka nimeumia. Huyu mtu hapa akiondoka, mambo yangu hayatakaa kama nilivyopanga. Weka mkono wako kifuani. Kama unasema kwa kweli kuna mtu akiondoka hapa, maisha yangu yanakatika, kuna viwango sitaenda, weka mkono wako kifuani na mwingine inua juu. Baba, katika jina la Yesu, falme amani, tazama watoto wako e Bwana. Jehova Nisi, umesema na sisi wengi sana kwa jinsi ambayo kuna huyu mtu akiondoka hapa, huyu ambaye ameshika kifua chake, anaona kabisa umemweka kwa kusudi maalum la kuweza kumsaidia sahi. Baba, tunamuombea huyu mtu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, asiondoke kwenye hii nafasi. Kama ni ndugu yake, asiishie wala asipungukiwe. Kama ni mwanasheria wake, e Bwana, endelea kumbariki kwa damu ya Yesu. Kama ni bosi wake, endelea kumsaidia, maana amekuwa akisimama kuhakikisha ya kwamba haki yake anapata. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako e Bwana, katika damu ya Yesu. Tunaomba neema yako. Hebu ukiwa umeinua mkono wako hivyo sema, hebu sema, tunaomba neema yako. Omba neema, omba neema ya Mungu kwa dakika moja tu. Omba neema ya Mungu juu ya huyo mtu. Ninaona vita hiyo inataka kuangukia, lakini tunaipangua katika madhabahu hii. Tunaipangua hiyo vita. Tunapangua asije Farao, asimjue Yusufu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, Jehova, asante kwa sababu ya neema yako. Na iwe neema juu ya watoto wako mfalme, hata wale walioamriwa kuuawa, hata wale ambao ghadhabu yako ilikuwa imewaka juu yao, hata wale ambao shetani alikuwa amewafitini, lakini kwa vile wamefanya mbegu njema, ninasimama kama Petro alivyosimama ngambo ya maiti ya Dorkasi, nami ninamuita Tabita wake katika jina la Yesu. Tabita, aondoka kwa damu ya thamani. Baba, ukaamuru baraka zako ziwe juu ya watoto wako, uwalinde sasa. Hii ndio tarehe ya kwanza na siku ya kwanza ya mwezi wa 12. Walinde watoto wako katika mwezi huu, onekana katika safari zao za ndani na nje na kila mahali ambapo wanaenda. Baba, ninaomba habari njema ikabaki katika familia zao. Ninakataa habari za misiba katika mwezi huu wa 12. Ninawaombea watoto wako. Asante kwa sababu umesema nasi waziwazi. Muangalie Musa wetu, muangalie Yoshua wetu, angalia binti Farao wetu e Bwana. Wafunike watoto wako mfalme, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuwapigania. Siku hii ya leo ikawe ya baraka katika maisha yao. Ninaomba na kukusihi, kubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea sasa. Uzitakase dhabihu na sadaka hizi, damu ya Yesu Kristo ikinena mema. Sasa uwabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Musa wako akaendelee kuishi. Joshua wako akaendelee kuishi. Binti Farao wako akaendelee kuishi. Mungu Mwenyezi akuinulie watu watakao kutetea. Kama Dorcas, watu waseme mema juu yako, hata ikiwa umeandikiwa kufa ukainuliwe tena. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na ubarikiwe mwezi huu wa 12 kwako. Hautakuwa mwezi wa mauti wala magonjwa, hautakuwa mwezi wa huzuni wala misiba. Mungu Mwenyezi auvike furaha mwezi huu,
nasi tunaubariki na kufunika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na kwa haraka chukua sadaka yako nzuri, sadaka unayotoa kwa ajili ya binti Farao wako, kwa ajili ya Musa wako, kwa ajili ya Yoshua wako, kwa ajili ya wale wanaokutetea. Hebu endelea kumwambia Mungu neno la neema juu yao. Chukua sadaka yako nzuri unapoendelea kutoa mbele za Bwana. Na Mungu awabariki sana kuingia na kutoka kwenu. Kesho ni Jumamosi, hatutakuwa na ibada hapa ya asubuhi, lakini tutaendelea Jumapili. Jumapili ni siku ya kusifu na kuabudu. Ibada ni moja tu. Na kule kwenye ibada tutaendelea na maombi haya. Na kutakuwa na maombi ya kipekee. Na ni siku ya kutoa sadaka ya fungu la kumi kamili, zaka kamili ghalani mwa Bwana. Mungu akubariki. Ninakukaribisha uhudhurie katika ibada hiyo ya kusifu na kuabudu Jumapili. Usikose kufika na kuwakaribisha wengine. Mungu akubariki kuingia na kutoka kwako. Tukutane tena jioni ya leo. Amen.